Ni siku kubwa sana kwenye historia ya soka la Tanzania. Ni siku kubwa sana kwa wananchi Yanga. Hii siku ya leo ni siku ya wananchi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa kweli na mashabiki wa soka kutokea Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa ile siku rasmi kabisa imekwisha kufika, na hii ni siku ya Yanga. Ebana, Dar es Salaam Young Africans hii siku ya leo wamefikia kilele cha wiki ya wananchi, na siku leo wanakwenda kumenyana moja kwa moja na klabu ya Vipers United kutokea nchini Uganda. Mabingwa wa ligi kuu nchini Uganda hawa wanakutana na mabingwa wenzao Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria hawa kwenye ligi kuu Tanzania bara mara 28 mpaka hivi sasa. Ebana, Yanga wametua uwanjani muda huu kwa ajili ya kujiandaa na mchezo mkali kabisa ambao watakwenda kucheza hii siku ya leo dhidi ya Vipers United. Lakini mambo mengi yanaendelea muda huu kwa sababu Yanga hii siku ya leo ni siku nzima wanasherehekea mambo yao wao wenyewe, bila kusahau kuna utambulisho mkubwa sana wa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wapya pamoja na wale ambao walikuwepo tokea msimu uliopita. Tunatambua Yanga wameweza kusajili wachezaji wengi sana kwenye dirisha la usajili hili ambalo rasmi litakwenda kufungwa mwishoni mwa mwezi huu, lakini Yanga wameendelea kufanya mambo yao, na anasema ya kwamba hii siku ya leo Vipers United hatoki, wanakwenda kufanya tukio kubwa kweli, na hizi ni salamu kwa ajili ya mnyama Simba. Ebana, niambie unanisikiliza tokea wapi kwenye hii siku kubwa kabisa, siku ya wananchi? Acha comment yako hapo huku ukisema ya kwamba unanisikiliza kutokea wapi, litakuwa ni jambo zuri kweli, bila kusahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata taarifa zetu muda wowote. Tupo hapa live na wananchi Yanga kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambako kuna tukio kubwa sana hii siku ya leo ambapo Yanga anakwenda kucheza dhidi ya Vipers United kutokea nchini Uganda. Endelea kusalia nasi Uchambuzi TV, tutakuwa tunaendelea kukuletea updates mbalimbali hapa muda wowote ule. Tupo live kutokea uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam.